Alright. Mtazamaji, watu wanashindwa, kwani WhatsApp imeenda wapi? Instagram imeenda wapi? Arkurbashi basi Facebook ilichomoka na ikaenda wapi? Ala, na umejaribu kuwasha simu yako, ukaweka wifi, ukawasha bundles, lakini hakuna kitu kinafanya kazi. Lakini ebu sasa nikuje kuonesha ukweli wa mambo. Mwanzo ningependa muweze kujua ni nini ambacho kiliweza kutokea. Sasa ni kwenye ruti za mwanzo. Kwenye ruti za introduction na Mark Zuckerberg akiwa ndo shtari kwenye horror cinema. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba amini msiamini, licha kwamba basi mnatumiaga hizi mitandao kwa simu, Facebook, Instagram pamoja basi na WhatsApp zinatumianga damu makosa. Kwa basi kumbe this time round damu ilipotea, wakakosa damu. Kwa hivyo basi Facebook kukosa damu, wale wa WhatsApp wakaenda wakachanga damu, kuchangia basi damu, wote wakaiaga dunia. Kwa hivyo ni kumaanisha mtazamaji, WhatsApp haitarudi, Facebook haitarudi, Instagram haitarudi, tunabaki hapa TikTok makuta.